Habari zinazochipuka hivi sasa ni kwamba mlinzi wa kuaminika wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga, Morris Ogeta, ametekwa nyara. Hizi ni habari ambazo zimechapishwa na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha ODM Philip Etale kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Na Philip Etale alipeana ujumbe huu akizungumzia kuhusu kisa hichi ambacho kimemtendekea Morris Ogeta. Unknown people in plain clothes suspected to be police officers from the DCI have abducted Raila Odinga's bodyguard, Morris Ogeta, while driving to work, bundled him in the car boot and driven away with him to an unknown destination. His whereabouts remain unknown. Hayo ndiyo matamshi ya Philip Etale. Kumbuka kwamba kisa hichi kinatokea tu muda mchache ikiwa imesalia tu ili muungano wa Azimio na viongozi wa Azimio waweze kujumuika kwenye uwanja wa Jacaranda ili kuanzisha mkutano wao rasmi na maandamano yao rasmi dhidi ya serikali ya William Ruto. Na hapo awali pia walinzi wa muungano wa Azimio ama viongozi wa Azimio pia wengi wao wameweza kuchukuliwa na maafisa wa polisi. Kumbuka viongozi hao hulindwa na maafisa wa polisi, na kulingana na habari, serikali ya William Ruto iliamua kuwapokonya viongozi hao walinzi wote, ikiwemo pia Raila Odinga ameweza kupokonywa walinzi wake ambao ni maafisa wa polisi. Kiongozi mwingine wa Azimio aliyepokonywa walinzi wake ni Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Sasa hizi ni habari ambazo zinachipuka hivi sasa na tutazidi kukupatia habari zaidi. Keep it locked on Plug TV, your number one infotainment channel. I am your favorite host, Chief Okuzo. Bye-bye.